Na leo nataka kuuliza vijana wa Marsabit County wasiwachwe nyuma. Wale vijana ambayo wanataka kufanya hii kazi ni kazi ya mkono. Hii ni kazi ya mkono. Tutakata nyasi, tutakata barabara, tutalima barabara, tutafagia, tutapaka rangi, tutafanya kazi ya mkono. Hii ni kazi ya mkono na nauliza vijana wa Marsabit County wasiwachwe nyuma. Na ndio sababu nimeita kikao hiki ili habari hii iweze kufikia vijana. Kesho na kesho kutwa tutakuwa tunafanya recruitment kwa ofisi ya machief, kwa sababu tunataka kila wazee wa mtaa waweze kuwa wanaongoza, wazee wa nyumba kumi waweze kuwa wanaongoza hii shughuli. Tunataka wazee wa nyumba kumi waweze kuwa wanaongoza hii shughuli kwa hakikisha kwamba wale vijana wameajiriwa, sio kwa nyumba moja unaajiri mandugu tano. Tunataka hii process iwe transparent, na masharti ya kuajiriwa hii kazi, ya kwanza lazima uwe umko na miaka 15 hadi 35, 18 to 25 years.